Zikapita wiki mbili, yule binti akarudi. Akanambia ni amani. Nikamwambia ni amani. Akanambia hauna amani. Nikamwambia mimi niko na amani. Akanambia hauna amani. Nikamwambia kwa nini? Akanambia kama mwimbaji unatumika na zile huduma zote, hautaficha mambo chini ya kitanda. Nilikuwa kama mkubwa wake. Nikajiswali, mke wangu achui huyo binti wa huko alijuaje mambo gani yako chini ya uvungu? Nikasema huyo ni Mungu. Ni Mungu ambaye aliniona. Unamkumbuka mama? Ukiniambia jina lake. Yeye aliniambia hayo. Ni sababu alikuwa akumbuki hata. Alikuwa ni mwombaji. Alishinda akiomba. Na tulikuwa tunaomba naye. Akanambia, hakuna mambo yako chini ya ufungu. Nikajishimama hiko. Nikamwambia hamna hata kimoja. Hapo nilikuwa nilisisimuka, nilishiwa. Akaenda nilipofika mbele. Nikaja kuna mambo naelewa lakini sielewi vizuri. Inawezekana kuwa kama unayoyaniambia. Nikamwambia angalau nionyesha nisijimeseleshe. Nikatoka nakimbia mbele ya mtumishi wa Mungu. Nikakimbia. Nikasema nakufa. Mimi nimefanya magendo. Kananisha mtumishi wa Mungu. Lakini Mungu aliona chini ya ufungu. Acha kujibadilisha ndugu yangu. Nilipomaliza kuolewa, nikashika yale mapipa, nikabebea ule bosi wangu. Nikamwambia naomba msamaha. Nilifanya dhambi. Nilifanya mwaminifu. Lakini sikuwa mwaminifu. Nilitoka hivi na hivi na hivi. Nikalia. Saidia. Na yeye pia kanibariki. Akanambia haisi. Angalau niende kwa kuwa ananiambia wewe na unaleta mambo haya. Mtu ni mtu. Akanisaidia. Akanambia unaniambia. Wakati wako unayafanya. Muda huo nikasikia nikashika. Yote nilikuwa naona. Wanipende wanichukie. Nilikuwa namwambia mfanyakazi wangu. Na mimi nilikuwa alikuwa nawaona na waacha. Kwa kuwa angelifanya kitu. Alikuwa anachukua waaminifu na usiokuwa waaminifu. Kujibadilisha ni kitu kibaya sana. Watu wanakuona kama Mkristo. Watu wanakuona unaingia kanisani. Watu wanavaa mavazi ya kufika chini. Lakini jioni wako mzinzi mzinifu mkuu. Wanasema unasikia wanaimba tulimfanya mchawi mkuu. Subiri Mungu. Subiri Mungu. Kujibadilisha